Oh my god, I'm gonna get in trouble. Do you think aliens exist? No. What? You sure? Yeah. Okay. Na hizi vitu funny funny huwa tunaona wakiwa wametuchorea wanasema hao ndio aliens. Hizo ni? Hizo si animations. Do you think aliens exist? Yes. Okay. Unaona kama wamekuja on Earth? Badu. So that was a f***ing lie. Lakini, in the coming generation, wako wanakuja. He's beginning to believe. Do you think aliens exist? Aliens. Unajua, aliens ni vitu tumeziona kwa movie, but hizi ni vitu ziko. Continue. Jo, kuna kama hizi vitu zina, hizi drone hizi. Unajua badu, kuna watu mentality yao badu inabanga badu ni tu alien, tunakuja. Mm-hmm. Sasa kwako unaona aje, wako ama hawako? Wako. Na wamewahi kuja Earth? On Earth. Nadhani ndo wanafika, juu wanafika hata na hizi 5G, hizi 6G. I'm here to tell you right now, we don't care. Do you think aliens exist? Okay. Na wamewahi kuja on Earth? Siwezi kuambia, hiyo siwezi elewa. Okay. Do you think aliens exist? Sindio. Okay. Na wamewahi kuja duniani? Mara mingi. Mwaona? Lakini siku na incidents. Start preparing yourself. Kama gani? Kuna incident ya 1969 Germany yenye ilionekana UFO imekamu for 15 minutes alafu ikasonga. You are a big liar. Kuna nini dipi liacho hapo hivyo nikawa ni mchanga walichukua sample. Bro, what are you talking about, man? Do you think aliens exist? Aliens? Hayo ni myth. You serious? It's a myth story. Hivyo hiyo ni jaba tu ni kama nini inaitwa the vampire utapata wapi saa hizi? Ama dragon. Ni vitu ziko ama tu ni chocha juu. Sijaona. Do you think aliens exist? Natumia Kiswahili kidogo. You serious? Viumbe kutoka planet zingine. Nafikiria kama ni ukweli wako ama walitudanganya. Wako. Okay. Na unaona kama moi kuja huku kwetu duniani? I see. Hawajawahi? You don't know now. Do you think aliens exist? Aliens? Kitambo. Si sahi. Continue. Awalisha. Sahi ni kaa wako juu ya climate pia. Okay. Na unafikiria wamewahi kuja duniani? Nani yao? Aliens. Washaikuwa. Kuna evidence? Sina, lakini mababu zangu ndio ma evidence. Unafikiria aliens wanaishi? Hapana, waishi. Hakuna kitu kaa hiyo? Hakuna. Unafikiria aliens wanaishi? Na wamewahi kuja duniani? Nikisikia na nikifuatia hivi wamekuja. Okay. You don't know now, but I'm gonna tell you something. Legacy TV. Amazing content.